Kakajavote wa mahame ya u kana mtu. Yone maana na pare mzee sule leo jarunde tartibu ya ndola armele bavu. E nga mjo hunda e katende harma msafara uo. Ya mwana angu ya lolo wa zafaida njoka ufuna enga njina vanu njoka uni hanzi. Inasa rangido? Kwa nungu fikiru kani chumabeba niyazi. Zike wande mwana mshe na mwana mshe mwema wadunga ndeyona yojaba nu juzi. Wali semru mahe sumu. Ano, no, nganzuara karaka vano, njemtianshonde kakamjata. Mwana mshe ngedawo? Sumu honu. Ye! Nikla noyo. Ye, nzuchua, mchuta mwana mshe iti. Amba. Ebu midekina. Ya mtuko shida ni wahe yode suala. Tumami ya ukananga mina yakini, pa mime uamini. Mtu shinda wiwahe.